Niko katika eneo la mashimoni katika mtaa wa mabanda wa Mathare. Na mojawapo ya muhimu wa maji katika maeneo haya ni kuhakikisha kwamba mboga kama hizi zinaweza kunawili na kuweza kuwapatia lishe bora wakazi wa mtaa huu. Na hata na hivyo tumeweza kupata mtambo wa water ATM ambao si wa kutoa ATM si ya kutoa pesa bali ni ATM ya kuweza kutoa maji. Hebu tuweze kutazama mtambo wenyewe. Na mtazamaji, kama jinsi nilivyokueleza ni kwamba kadi hii ndio inaweza kuwekwa hela ndani na kisha inaweza kuwekwa katika mashine hii na kutumia katika mtambo huu wa water ATM. Hebu tuweze kujaribu tuone jinsi inavyoweza kufanya kazi. Na kama vile unavyoweza kuona, tunaweza kuweka kadi yenyewe mahala hapa. Akisha unabonyeza, kwa mfano naona kama ina shilingi 59 na senti 91. Na kisha ukishaweka hapo unabonyeza pale. Kisha ukishabonyeza maji yanaanza kutoka pale chini. Naam. Hebu nieleze tu umuhimu wa mtambo huu wa ATM katika maeneo haya. Mtambo huu imerudisha kushika macoins. Na ni pesa ngapi mtambo wenyewe kuweza kununua maji? Ukiwa na hiyo kadi ya Grand 4C unapata maji ni 10. Ini lita 20, lita 20, lita 20. Aha. Na hii ni 10, 10 ni 10 ni peke yake. Yeah. Kwa hivyo na 10 unaweza kununua nini hasa wakati huu? Sasa kwa 10 hizi ni kitu. Sasa ni kama tu bure tu. Kwa hivyo ni kama maji unapewa bure kwa sababu 10 hakuna kitu unaweza kununua mahala popote saa hizi. Sasa 10 hizi bei kitu. Okay. Ni kama tu bure. Asante sana. Yeah. Naam, hebu tuweze kuzungumza na binti huyu kuhusiana na mtambo huu. Dada, hebu mtambo huu unaweza kuleta faida gani katika jamii ya maeneo haya ya Mathare? Enyewe maji yenyewe ni safi, tunafurahia kuletwa hii maji safi na tunaonelea hii maji ya kadi ni poa juu. Hata kama una do kwa mfuko na ile kadi yenyewe iko na do, utakunywa maji. Sasa tunaona magonjwa kama korela, zenye zinasumbua, haiwezi kupata juu maji yenyewe ni safi. Sasa hiyo do ungetumia kwenda hosi unaifanyia kitu ingine. Enyewe tumeona hii mlandi ni poa. Kwa hivyo wameweza kuwasaidia sana kuleta mradi huu hapa. Kwa sababu sasa unaweza kuepuka sana mali. Sana hata tunatarajia weke mali kwingi kwingi. Mali kwingi. Asante sana. Haya. Nashukuru. Naam, ni wazi kwamba wakazi wa maeneo haya ya Mathare wameweza kupata maji safi kwa sumni senti 50 peke yake. Wanaweza kupata maji safi ambao wanaweza kuyatumia na kuweza kuepuka magonjwa. Na ombi lao ni kuomba serikali iweze kuchukua hatua ya kuleta mitambo kama hii mingine ili kuweza kusambaza kote katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba wanapata maji safi. Nikiripotia Three Stones TV ni Robert Makori.